Tutaendelea kufanya kazi pamoja. Tutaendelea kushirikiana. Tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tumelete jumuiya yetu ya Afrika Mashariki pamoja na kontinenti letu la Afrika pamoja. Na sina shaka nikisema hapa siku ya leo ya kwamba dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa. Barabara imefunguliwa. Mwito poleni, wacha niendelee kwa kusema ya kwamba kwa dadangu Samia na sasa rais mwenzangu, barabara umeoneshwa na ndugu yetu Rais Magufuli. Mwito unao, hapa ni kazi tu. Wananchi wa Tanzania wako nyuma yako. Yetu ni kuwaomba muendelee na umoja ambao mmekuwa nao. Mushirikiane, mumuunge rais wenu mkono ndio aweze kuendelesha kazi ambayo imebaki. Na Tanzania na sisi wote tuweze kujivunia na kufurahia kazi ambayo imeanzishwa na mwenzetu. Dadangu, najua wakati huu ni mgumu sana kwako kwa sababu umechukua usukani wakati mgumu na wakati ya majonzi. Lakini mimi neno pekee ningependa ni kuachie siku ya leo ni ile neno Mungu alipatia Joshua wakati Musa aliaga
Na Joshua akakuwa anajiuliza kama na uwezo wa kuendelea ama kujaza viatu vya Musa. Naye Mwenyezi Mungu akamwambia, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhike, kwa kuwa Mungu yupo pamoja nawe kila uendapo. Kwa Watanzania wote tena, pokeeni pole za wenzenu wa Afrika Mashariki na Kenya. Twasema Mungu aibariki nchi ya Tanzania na wananchi wote wa Tanzania. Mungu aibariki Afrika Mashariki. Mungu aibariki Afrika. Na kwa mwenzetu twasema raha ya milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Mungu na wabariki na walinde. Asanteni sana.